Jangan ya bari apa sa? Kivip sasa, kata ambia huyu nani, bebe bebe bebe, nani sasa unyelo, unyambie. Unataka kujua huyu nani? Nataka nijue. Kwanza ndo naongea kama wewe nani? Mchumba wake mtarajiwa. Masiki nasema mimi huyu nani? Mama tu. Wewe jibu swali bwana, ndo naenda. Wewe sikia, msinichanganyie hapa sasa. Kivip sasa. Nani mnasemaje? Mama, mbona unaniambia? Sikia nikwambie. Umara hapo fungua zipu, usichanganye mimi na huyu dada. Unataka shoga yangu, umesikia? Naomba msikilize, mimi ndo baseka. Napanga maamuzi kama baba mwenye nyumba. Sawa. Wote si mashoga. Mmekutana mashoga hapo. Sasa ni kwamba siwapendi wote, sawa? Ni hivi. Msimchanganyie habari. Ila yupo tu mmoja anampenda kati yenu. Unampenda nani? Mstari kujua. Sawa. Kwanza mbele mnipishe hapa niende na mambo yangu, sawa? Oh. Bale. Si hapo yana noma. Nendeni bana. Ah, la. Tunachanganyana hapa habari. Ila hapa nimecheza bonge la movie. Hivi kwa kiuliza hivi nifanyaje? Ila sasa. Na hakikisha wote wamepigwa minyeto. Mwendo wa minyeto. Minyeto. Kila chofuata mimba. Yaani ni hivi. Naenda kwa huyu nakupenda. Huyu nakupenda. Cha msingi minyeto.